Deuteronomy chapter 11. Si vous lisez au livre de Deutéronome capitolo 11, then you see the type of walking. Vous allez voir le type du andamento. And a little bit of destiny. E pouco de destino. Let us read the book of Deuteronomy 11. Vamos ler o livro de Deuteronômio capítulo 11. Because he realized. Porque ali ele notou. He found out. Ele descobriu. That there was a little misunderstanding. Que havia uma má compreensão. He says Deuteronomy 11. Ele diz Deuteronômio 11. From verse 8. A partir do versículo 8. And he says. E ele diz. Observe therefore all these commands I am giving you today, so that you may have the strength to go in and take over the land that you are crossing the Jordan to possess. Guardai. Crossing the Jordan to possess. Guardai pois todos os mandamentos que hoje vos ordeno, para que sejais fortes e entreis e possuais a terra para onde vos dirigis. And so that you may live longer in the land that the Lord swore to your forefathers to give them, the land the land flowing with milk and honey. Para que prolongueis os dias na terra que o Senhor, sob o juramento, prometeu dar a vossos pais e à sua descendência, terra que mana leite e mel. The land you are entering to take over is not like the land of Egypt from which you have come, where you planted your seed and irrigated it by foot as in a vegetable garden. Porque a terra que passas a possuir não é como a terra do Egito, donde saíste, em que semeaste a vossa semente e com o pé a regavas como uma horta. But the land you are crossing the Jordan to take possession of is a land of mountains and valleys that drink rain directly from heaven. Mas a terra que passas a possuir é terra de montes e de vales, da chuva dos céus beberá as suas águas. It is a land the Lord your God cares for. The eyes of the Lord your God are continually on it from the beginning of the year to its end. Terra que cuida o Senhor vosso Deus, os olhos do Senhor vosso Deus estão sobre ela continuamente, desde o princípio até o fim do ano. So if you faithfully obey the commands I'm giving you today, to love the Lord your God and to serve him with all your heart and all your soul, then I'll send rain on your land in its seasons, both the autumn and the spring rain, so that you may gather in the grain, the new wine and the oil. Se diligentemente obedeceres os meus mandamentos que hoje vos ordeno, de amar o Senhor vosso Deus e de o servir de todo o vosso coração e de toda a vossa alma, darei as chuvas da terra a seu tempo, as primeiras e as últimas, para que colhais o vosso cereal e o vosso vinho e o vosso azeite. I'll provide grass in the fields for your cattle, and you will eat and be satisfied. Darei erva no vosso campo aos vossos gados e comereis e vos fartareis. Be careful, or you will be enticed to turn away and worship other gods and bow down to them. Guardai-vos, não suceda que o vosso coração se engana e vos desvieis e sirvais aos outros deuses e vos protereis perante eles. The Lord your God, the Lord's anger will burn against you, and he will shut the heavens so that it will not rain, and the ground
will yield no produce. Que a ira do Senhor se acenda contra vós e feche os céus, que não haja chuva e a terra não dê a sua messe, e cedo sejais eliminados da boa terra que o Senhor vos dá. This is what the Lord is saying here. É isso que o Senhor está dizendo aqui. When this cloud came down, quando esta nuvem desceu, to speak to the house of Jacob, para falar com a casa de Jacó, first of all, primeiramente, we remember the tremendous deliverance from Goshen. Lembram-se da libertação tremenda do Goshen, with power and wonders, com poder e milagres, removed from Egypt, poder-lhes liberar do Egito, and they went into the wilderness, e eles entraram no deserto. And then when the Lord looked at them, e quando o Senhor olhou para eles, he saw that there was a little misunderstanding. Ele viu que eles não estavam compreendendo. Because he found out, que ele descobriu, that when he had removed these people with power from slavery, que quando ele tirou este povo com poder da escravatura, from Egypt, do Egito, then when they went to the wilderness, então quando entraram no deserto, then, e ali, he found out, ele descobriu, that you can remove a boy from the village, que realmente você pode tirar rapaz da aldeia, or a girl from the village, uma menina da aldeia. You can remove a boy from the village. Você pode tirar rapaz da aldeia. But sometimes it may be very difficult to remove the village from the boy. Às vezes é difícil tirar a aldeia de dentro do rapaz. Aleluia. Aleluia. You can remove the boy from the village. Você pode tirar rapaz da aldeia. But sometimes it will take you a difficult time. Às vezes vai te levar tempo difícil. To deliver the boy. De poder libertar rapaz. To remove the village from the boy. Para tirar as ideias, os ideais da aldeia do rapaz. Why is he saying so? Por que ele está dizendo assim? He's saying. Ele está dizendo. That when he followed them. Que quando ele lhe seguiu. There was a misunderstanding. Havia uma má compreensão. Because he saw. Porque ele viu. That they had moved from Egypt. Que eles saíram do Egito. And formed a small Egypt in the wilderness. Ali eles começaram a formar pequeno Egito no deserto. Talking the conversations of Egypt. Estavam a falar como os egípcios. Talking about Egypt, the big pots of meat. Estavam a falar acerca do Egito, as grandes panelas de carnes. That they used to eat in Egypt. Que eles comiam lá no Egito. Talking about the huge pots of fish. Eles falavam acerca das panelas de peixe grandes. That they used to eat in Egypt. Que eles comiam no Egito. Talking about the big cucumbers. Falavam acerca dos grandes pepinos. And tomatoes. E tomates. So the Lord found them doing that in the wilderness. O Senhor descobriu eles a fazerem isso no deserto. Living in a small Egypt. A viver em pequeno Egito. And that's why the Lord came out very strong. É por isso o Senhor falou muito fortemente. This cloud came down. Esta nuvem desceu. And he told Moses. E disse a Moisés. Tell these people. Diz a esse povo. That the land they are crossing the Jordan to take over. Que a terra em que vão atravessar o Rio Jordão para poderem tomar. Is not Egypt. Não é Egito. It is not Egypt. Não é Egito. Meaning. Quer dizer. In Egypt. No Egito. It did not matter what you worshipped. Não importava ali o que você adorava. Or how you worshipped. E como você adorava. Or maybe you are just a free spirit. You don't believe in any God. Ou talvez você espírito livre, não acredita em nenhum Deus. But every morning they woke up. Mas toda manhã que eles acordavam, the river Nile was there. O rio Nilo estava lá à espera deles. And they went there. E eles iam lá. With their wives and children. Com seus filhos e filhas. And fetched water. E pegavam as águas. And they irrigated by foot. Estavam, he says by foot. Estavam a irrigar as hortas com a apear. Like a vegetable garden, a garden of herbs. Como se fosse uma horta de vegetais. And so. E então, in Egypt, it did not matter how you live. No Egito não importava como você vivia. But the Lord was telling them. Mas o Senhor estava lhes dizendo. That the land where the cloud of glory is taking you to. E a terra onde a nuvem da glória está vos levar. Is not Egypt. Não é Egito.
That land, he said, aquela terra, ele disse, is a land of mountains and valleys. É uma terra de montanhas e vales. And you see the way the Lord exalts that land. E veja como é que o Senhor exalta esta terra. He says, e ele diz, it is a land where there is open heaven. É uma terra onde há céu aberto. The land that brings rain directly from God, from heaven. Terra que bebe a água diretamente de Deus, ele mesmo. And he said, e ele disse, he's exalting it and saying, ele está exaltando essa terra dizendo, that the eyes of the Lord your God are continually on that land. Que os olhos de Deus, Senhor Deus, teu Senhor, estão continuamente sobre aquela terra. He's watching it from the beginning of the year to the end of the year. Ele está velando sobre essa terra do começo do ano ao fim do ano. Listen, precious people. Escuta, povo precioso. He saw, ele viu, that they came out, que eles saíram do Egito, and they attempted, e tentaram, to have the casual relationship, para poderem ter uma relação casual, with the Lord, com o Senhor, the way they did in Egypt, da maneira como eles costumavam no Egito. And he said, e ele disse, that land is not Egypt. Aquela terra não é Egito. Meaning there is no River Nile in Jerusalem. Quer dizer que lá em Jerusalém não há Rio Nilo. Not in, there is no River Nile there. Não há Rio Nilo lá. Where you wake up and go and fish. Onde você acorda e vai buscar água. The heavens must remain open there. Lá naquela terra, o céu deve permanecer aberto. And he warns them, e ele disse-lhes, that if you fool around, se vocês brincarem, and you start your careless worship, e vocês continuarem com a vossa adoração sem respeito, very careless, sem respeito, sem cuidado, without care, sem se importar, he said, e ele disse, the Lord your God, o Senhor will shut the heavens, vai fechar o céu, and then you will have no produce. Depois não terão semente. You will die. Vocês vão morrer. And so this is the caution I'm giving the church in Brasília. Então esta é a precaução que eu estou a dar à igreja em Brasília. This is the warning I give you. Este é o aviso que eu estou dando. That the Lord has now brought open heaven here. Que o céu, o Senhor trouxe agora aqui o céu aberto. He says, ele está dizendo, the heavens are now open in this land. O céu está agora aberto nesta terra. And the cloud of glory is in the church. E a nuvem da glória está na igreja. But he's saying, mas ele está dizendo, be careful now. Cuidado agora. The land where this glory is taking the church, a terra onde esta glória está a levar a igreja, is not Egypt. Não é Egito. Where you worship every day carelessly, onde here, vocês adoravam todos os dias sem, you did not care how you worshipped. Você não se importava como adorava. You did not care whether you fasted or not. Não importava se você jejuava ou não. You did not care how you dressed. Você não se importava como você vestia. You just went to bar to drink some alcohol. You came back, you're still a Christian. Você ia ao bar, bebe a sua cerveja, voltaste aí. He's saying, ele está dizendo, that the eyes of the Lord your God are continually on that land. Os olhos de Deus, Senhor teu Deus, estão continuamente sobre esta terra. He exalted that land. Ele exaltou esta terra. The land of mountains and valleys. A terra de montanhas e vales. That drink rain directamente from Jehovah. Bebe a chuva diretamente do Jeová. And so when you go to that land, então quando você irá a essa terra, you must ensure that the heavens remain open. Você deve garantir que o céu continua aberto. Meaning no careless Christianity anymore. Quer dizer, não pode mais existir o cristianismo casual. You can see Kenya. Você pode ver o Quênia. You can see with Kenya as the example I know. Você pode ver o Quênia como exemplo. When the heaven opened, quando o céu abriu, then that instruction came to them. Então esta instrução veio para eles. And you find everybody now is always asking. E todo mundo lá agora está sempre a perguntar. Every time at 2 a.m. in the night. Toda vez às 2 horas de madrugada. 3 a.m. they are calling the radio. 3 horas de madrugada estão a chamar a rádio. How can I be more holy? Como é que eu posso ser mais santo? How can I be? I want more. Estão a perguntar, eu quero mais.
They realized eles notaram the carelessness of Egypt, que aquela adoração sem cuidado do Egito, the carelessness of ministério duro, where you irrigate by foot a whole hectare of wheat, a falta de cuidado do ministério duro, onde você regava toda a horta com as mãos assim andar a pé, cannot survive here now. Não pode sobreviver aqui agora. The cloud of glory of Jehovah, is taking the church into the land of open heavens, está levar a igreja para a terra do céu aberto, the land of the end time revival, a terra do avivamento do fim dos tempos, and that is a tremendous land to live in. E esta é uma terra tremenda para viver. We see it in Kenya. Nós vimos isso no Quênia. The medical doctors come with files. Os doutores da medicina vêm com seus ficheiros. And they say, man of God, e dizem, homem de Deus, this was my patient. Este aqui foi meu paciente. With SIDA, HIV/AIDS. Tinha SIDA, HIV. For many years. Por muitos anos. On ARV. Ele tinha ARVs. But when he went to the meeting of the Lord. Mas quando ele foi na reunião do Senhor. Ever since then, desde aquele momento, I have been examining and examining and examining, and I sent some blood to South Africa. Eu tenho estado a examinar, a testar e até mandei algum sangue à África do Sul. And the results come out negative. Todos os resultados são negativos. One patient, um paciente, two records, dois resultados. Now that land of revival, agora aquela terra desse avivamento, you cannot afford the carelessness. Você não pode levar lá o falta de cuidado. Of deception that you see in the church here. A decepção que você vê na igreja aqui. In that land. Naquela terra. If the Lord has healed somebody. Se o Senhor curou alguém. You must send the blood even to Britannia. Você até tem que mandar o sangue mesmo à Grã-Bretanha. And they also must tell you that that person has been healed. E eles também têm que dizer que aquela pessoa curou realmente. You cannot live carelessly in that land. Você não pode viver casualmente nesta terra. Holiness, santidade, is the rule of that land. É a regra dessa terra. Righteousness, justiça, is the standard of that land. É o padrão desta terra. Let me saying, e ele está dizendo, that if you want to sustain the revival, você quer sustentar o avivamento, make sure that you maintain the heavens open. É melhor garantir que o céu permaneça aberto. And he warns you, e ele te avisa, that if you fool around, se você brincar, heaven will be shut. O céu vai fechar. And I told Kenya, e eu disse ao Kenya, what I'm telling Brasilia, estou a dizer a Brasília, the worst thing, a pior coisa, the worst thing, a pior coisa, is when heaven opens over you, é quando o céu abrir sobre você, and then the Lord shut it. E depois o Senhor fecha o tempo. There is no time. Não há mais tempo. You know you are going to hell. Você sabe que vai ir no inferno. The worst thing that ever happened to Israel, a pior coisa que aconteceu em Israel, is when the Lord stopped speaking. É sempre quando o Senhor parava de falar. It is called an awful silence. Chama-se um silêncio terrível. Terrible, very good. It's an awful silence. É um silêncio terrível. You don't know whether you're on the right road or you're on the wrong road. You don't know. Você ali não sabe se estás no caminho certo ou no caminho errado. And so the Lord is saying. Então o Senhor está dizendo. That the glory is here. Que a glória está aqui. In Brasília. É aqui em Brasília. Tell me. Diz-me. Are you going to transform your lives? Será que você vai transformar a sua vida? To conform your lives. Para conformar a sua vida. With the new land. Com a nova terra. Where the glory is taking the church. Onde a glória está a levar a igreja. The land of revival. A terra do avivamento. The land flowing with milk and honey. A terra que flui de maná e leite e mel. The promise of the church. A promessa da igreja. I said. Eu disse. That it would be a beautiful thing. Será uma coisa bonita. If the Lord can give every nation an opportunity. Se o Senhor puder dar toda a nação uma oportunidade. To see this end time revival. De poder ver esse avivamento do fim. You saw in Kenya. Vocês viram no Quênia. It made me redefine revival. Isto ali me fez redefinir o avivamento. Revival means. O avivamento significa. People hungrier and hungrier for Jesus much more.
pessoas que estão com hambruna, mais fome para Jesus. They want Jesus more. Eles querem mais Jesus. They cannot get enough of Jesus. Não conseguem pegar o suficiente de Jesus. And that is the hunger I bring here. E esta é a fome que eu trago aqui. Holiness is a beautiful thing. Santidade é coisa bonita. Once you start walking in holiness, uma vez que você começa a andar na santidade, you will feel sorry for those who are not. Você até vai sentir pena daqueles que não andam na santidade. The Lord told me that when I walk in, He's going to walk in with me. There is power here. When the Lord will eventually bring His servant, the mighty prophet, into the gates of the field and bring him into the field, there will be an uncontrollable healing anointing that will strike the meeting and will shock mankind. It will totally bewilder the beholders of that visitation. Very violent at a out of the city. And a group of people are living in Uganda. And you were the Peleko Hospital Yote? I Peleko Hospital in Nyahururu. Nyahururu? Near the head of the center. And I think the doctor in Chubusa. Sababu alikuwa baada ya miaka tatu ikasemekana sasa ataanza matibabu. Ataanza matibabu. Na aliweza kuwekwa chini ya matibabu? Aliwekwa. Akakuwa akipigwa injection. Lakini hakuna mabadiliko yoyote.
wakati anaendelea kupigwa hizo nini kutumia hiyo dawa anaendelea kuharibika zaidi naamini Bwana atamponya atamrejeshia mtoto amen amen. Was brought yesterday aliletwa jana a lunatic akiwa mwenda wazimu tied with ropes akiwa amefungwa na kamba. Bring the ropes, I see them there. Leta kamba nizione. And the Lord beautifully touched him. But today when you enter this ground, my Lord, lakini leo ulipoingia uwanjani humu bwana wangu, they noticed that you suddenly come. Wakagundua kwamba ghafla binfu amekuwa mtulivu. And he's very calm, the Lord has healed him. Na ni mtulivu sana, Bwana amemponya. Archbishop, Archbishop of God. This is it now. Ndio hii sasa. Thank you. Asante. Now rise up. Asante, sasa inuka. Okay, don't worry. Usijali. These ropes. Hizi kamba. Walitumia kukufunga. Ongea na usimama vizuri, usimama straight. Tengeneza shati kwanza. Vizuri kabisa. Tumetoka mbali na Yesu. We have come from far with Jesus. Okay, asante sana my son. What is your name? Jina lako nani? My name is Peter Maiko, but I was born known as Peter. Fungua macho. When you're talking to me, always first face me and open your eyes. Your name is Peter who? Peter Michael, but I was born and named Peter Dilago. You were born and ulizaliwa kwenye wakati wa kuzaliwa ukaitwa Peter Dilago. So when you were born, you were named Peter Dilago. Yes. So tell me. Yes. Do you recognize this? This one, it is my friend. Sorry, we need to hear you. Thank you. It is my friend who you guys even how they did to me. It was very long. Can you speak on the microphone here? Your friends did what? They did me a very wrong thing here. They tied you up. Yeah. Walinifanyia vibaya. Wakanifunga na hizi wakanitesa. Okay, I am going to put my microphone there. Yes. Walikufanya vibaya. How? Walikufunga. Yeah, wakanifunga. Eh. Wakanitesa. Tell me. Are you violent? Me, I'm just a peaceful man. You're a peaceful man. Yes. Thank you very much. Now, but do you remember your condition when you were being brought here? I can remember. Because the way I've stayed here, I have had my thought coming very clear than the your thoughts are now becoming very clear. Yes. Fikira zako sasa zinakuwa vizuri. The Lord cleared your thoughts. Yeah, and made them now to come on the lips. And you made them now the mind okay. Yeah, amen. So you are not beating people anymore, you are not violent. Sasa uwapigi watu tena hauna fujo. Yeah, I'm just Christ people. Just Christ what? Christ people. You are a Christ people. Amen. That's amazing. Can you stand straight now? You stand like police officers, security people. Just stand normally. Simama tu kawaida. The Lord has set you free, my son. Bwana amekuweka huru mwanangu. And then he touched you here a few minutes ago. Anafuka kuguza hapa dakika chache zilizopita. Because I feel good so much. That's
cannot withstand the presence of this messenger. You cannot withstand the presence of this place. Yeah. Of this what? Messenger. You cannot withstand the presence of this messenger. Amen. What did you feel when I passed here? I respected you so much because when I passed here, what happened? I don't know where I met myself, but I was down there. You don't know, but you were down there. Yeah. The Lord touched you, my son. Thank you so much. Thank you so much. How precious. Now, you are going to serve the Lord. Sasa unaenda kumtumikia Bwana. They will help you with new clothes. Watakusaidia na mavazi mapya. And then you will just go to church and start evangelizing Jesus. Utakwenda tu kwa kanisa na uanze kumfanyia uinjilisti Yesu. You are a very powerful young man. Wewe ni mwanaume wa nguvu sana. It is over now. Imekwisha sasa. Because I see your medication here. Kwa sababu naona matibabu yako hapa. This was your medicine, right? You used to take them, right? I used to take them. About the glucosate, is it glucosate? Or glucose, pure glucose? Yes. Do you recognize this? Je, unatambua hizi? I know it. Naijua. And this one? But now, when the Lord touched you today in this place, how did you know that you have been healed? You found that your mind is clear? You are telling me like that? Yeah, because, what else did you feel? Yeah, because I the way I see you in television, because I have never come across to you. You've never come across to me. You've never come across to me. Amen. That's very powerful, yes. Yes. But you see, the Lord now sent me here. And the people in Naivasha were trying to block me. Amen. And then the deaf ears opened there. Amen. And the lamb walked. But lakini ujumbe yako nilifikisha bado. Si ndio? Amen. Kutoka kwa Bwana. Amen. Si amekupenda sana? Amen. Ni rangu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Asante sana. Utamsaidia sana na nguo mpya. You will help with new clothes. And then he will take the gospel to the streets. Alafu ataipeleka injili kwenye mitaa. And the Lord will never put him to shame. Na Bwana hatawahi kumwaibisha. The Lord will provide for him. Bwana atamtualia. We set out on a mission to find a young man called Peter Ndirangu, who we are told was a lunatic and very, very violent. His hometown is Kinamba. We are right now in Kinamba town, where Peter Ndirangu comes from. We are told that he was brought to the meeting of the Lord in Eldoret, where the mighty prophet of the Lord was, and he was healed. And that was about 2 months ago. This young man, we are told, was very violent. In fact, one of the villagers said, kama umbwa zilikuwa zinamuogopa mimi ni nani. That where he came from, and that Peter Ndirangu used to disturb the people of this village. He would be screaming the whole night and the people would not sleep. We want to find out, is he still healed? Today we are in Mwenje location, Laikipia County, and this is the home to Peter Ndirangu. His parents have lived in this home since 1970. The mother, who's now a widow, this is where she stays. And behind me is where they cook their meal, that's the kitchen,
And behind that is where Peter Ndirango normally sleeps. Majina yangu ni Peter Ndirango. Peter Ndirango. Hapa mahali tuko ni wapi? Hapa ni nyumbani, hapa mahali tuko ni nyumbani. Na nyumbani ni wapi haswa? Hapa panaitwa Mwenje. Mwenje. Eh. Okay, asante sana. Eh. Na hii room unaifahamu vizuri? Hii naifahamu vizuri, ilikuwa nyumba yangu. Ilikuwa ama bado ni nyumba yako? Ilikuwa, kwa sababu baada ya uponyaji sikutaka kurudi huko. Hukutaka? Nilikuwa na shida ya kiakili. Akili ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inachemka. Nikienda nasikia nimepata nini? Confusion. Kwa hivyo Ndirango, ulikuwa unaingililia wapi kwa room yako? Hebu nionyeshe. Sawa. Nataka unionyeshe vile ulikuwa unaingia. Ndio. Sasa hii nyumba. Mimi hii kwanza ilikuwa nili au ni mlango moja ya kutokea. Ndio. Kwa hivyo hii mlango ni wewe ndio ulitengeneza hii mlango ama mlango ilifanyika vipi? Hii mlango mimi ndiye nilitengeneza tu. Sasa hapa nivuja hapa tu polepole na mikono hapa ikakuwa mwanya hapa. Sasa ulivunja na mkono na ngumi ama na vifaa vingine? Ilikuwa tu na odoa moja moja hivi. Moja moja. Sasa ukasema hapo utakuwa ukitorokea. Sasa hii ni ulikuwa unatoroka kutoka nani? Sasa hii kitu inatoroka na ilikuwa inatorokea hiyo mapepo hiyo. Mapepo. Kwa hivyo ulikuwa unayaona? Unajua ilikuwa inapitia, unaona hii kona ya nyumba? Hebu tuone, wewe nionyeshe. Hii kona ya nyumba hapa. Ndio. Ilikuwa sasa wakiingilia hapa. Mapepo wanaingililia hapa na unawaona? Saa 9 kamili ndio walikuwa wanaingia. Saa 9 ya usiku. Ukiwa ni mchana ninaingia kwa mlango. Na kama ni usiku? Kama ni usiku nilikuwa napitia hii mlango. Na sasa hebu nionyeshe, umeingia tuseme usiku saa 9 ya usiku, unaingia aje? Nilikuwa naingia hivi. Unapitia hapo? Nilikuwa napitia hapa. Kwa hivyo unapitia hapo? Napitia hapa. Na unaingia kwa room? Mimi napitia kwa mlango mimi. Asante. Mimi sitapita kama wewe. Kwa hivyo hii ilikuwa mlango yako. Alafu sasa wakiingia na ni usiku ulikuwa unafanya nini? Sasa wakiingia na ni usiku? Ndio. Mara moja tu ninakosa usingizi. Alafu nasikia watu wamejaa kwa hii nyumba. Sasa naona hawa watu wataniua. Watu wa kawaida ama ni mapepo? Nilikuwa nasikia kama kuna watu wengi sana wenye waboa kuna nguvu sana, kwa sababu nikikosa kuamka niwe usingizi. Ndio. Nilikuwa nanyongwa na watu sana. Wanakunyonga? Hata kwa hii mlango nilikuwa ninaingia na nyuma hivi. Sigeingia kwa ni kama nimeiface. Badala ya kuingia hivi. Wewe ulikuwa unaingia na mlango hivi nyuma. Hivyo ndivyo nilikuwa. Nani alikufundisha hivyo? Mimi ilikuwa ni sauti nilikuwa nasikia ikiniambia. Ingia na nyuma. Hapana. Ati spinal cord ni sensitive sana. Kwa hivyo hiyo kuna kwa sababu mapepo wanataka kukuua. Bas. Sasa wewe ukiguzwa spinal cord umekuwa kiwete. Natumai hiki ndio kitanda chako. Hapa ndio kitanda changu sasa hivi. Hii godoro ilikuwa na nikiamka hiyo usiku ninakuja ninakata kiasi, ninaanza kuota moto hapa. Unaanza kuota moto wa godoro yako? Kiasi tu. Ni kwa sababu ya baridi yenye nimekuwa nayo huko nje. Sasa ilifanyika hivi nikaota hii kitu. Mpaka sasa nikaona imeisha, imebakia hii kasehemu. Ikaisha? Hii sasa mattress yangu wakati iliisha. Sasa mimi niliamua sasa kutafuta maguo niwe sasa nikilalia hiyo. Kwa hivyo sasa ukaeka nguo zako uwe ukilalia. Sasa mimi siku moja tu nikiwa nimetaabika nikasikia plani inaniambia ukiondoka tu kiasi juu ya dunia. Wewe sasa wewe mapepo ina mashida yako inaisha na hiyo shida ya mapepo inaisha. Kwa hivyo ukafanya nini sasa? Sasa wakanipagisha venye nitaenda huko juu ya mti, niende nijenge nyumba huko juu. Niwe nikiishi. Mti uko hapa? Iko hapa, naweza nikaenda nimuonyeshe. Hebu tuonyeshe. Kwa hivyo mti wenyewe uko hapa. Iko hapa. Hii kitu nilikuwa najenga usiku. Sasa hakuna mtu angejua. Ukajijengea mti hapa sasa. Nyumbani sasa ilikuwa pale. Hii kamba. Ndio ulikuwa unajisaidia nayo kwenda juu? Hapana, hii kamba ilikuwa nikiwa huko juu. Ndio.
nikilala kwa sababu niliogopa kufa sana. Hasa nisibigirike nirudi hapa chini. Sasa najifunga hapa kwa kifua. Alafu sasa ninalalia hapo. Kwa hivyo Ndirango, yeah. Wakati ulikuwa unatoroka mapepo, hii ndio ilikuwa nyumba yako? Yeah, hii ndio ilikuwa nyumba yako. Unaona hii? Ndio. Nilikuwa nazungusha hivi ili nikiota usiku nisiondoke hapa. Yeah. Nitashikiliwa na hii mti. Usianguke. Eh, yeah, sio nitajikuta tu nimehang. Eh. Yeah. Yeah. Mawazo yangu ikanidanganya ikaniambia. Ndio. Hii fisi anaweza akapanda mti hapa dakika yote. Ikifikia masaa ya saa 6 hapo, yeah. Ya saa 9. Mimi ninatoka naenda huko kwa shaba kuzurura huko. Kwa hivyo nilikuwa natesa ubwa wetu hapo. Wote walikuwa wanatoroka. Wakiona Ndirango wanaanza kukimbia. Eh, wanapotea kwa jirani hapo. Na siku hizi wakikuona? Ah, waga wananikaribia. Oh. Nilikuwa nabeba kisu. Kwa sababu niliona kila mtu ni adui yangu. Unabeba kisu? Eh. Ukiumana unachoma mtu kisu. Alizo sasa watu walikuwa wameniogopa. Ilikuwa inakaa hivyo. Hii mabati ndio ilikuwa ya kuzuilia upepo ikikuja. Hii ilikuwa ndio carpet yangu hii. Hiyo ndio carpet. Kwa hivyo usisikie baridi yani. Unajua kuna vitu zinatabatabaga hapa kwa miti. Sasa wakuja watu watakuta mabati. Hizo vitu zinatambaa. Haziwezi sumbua pia wewe. Kwa sababu hapa chini kuna mabati. Na sasa ulikuwa unaniambia mkutano wa Eldoret. Unakumbuka ukiwa kwa basi? Kwa basi ninakumbuka. Ninakumbuka kama hali tulienda nikiwa nimekaa tu. Nikasikia sauti inaniambia. Wewe ugeda mugasimamisha gari tu kiasi kwanza utoke hivyo upigwe na hewa. Upigwe na hewa. Sasa hiyo gari inaenda. Sasa hiyo gari imeenda kabisa. Sasa ukafanya nini? Sasa kwa sababu ilikuwa kwamba mtu akinikosea, mimi namweka katika listi ya maadui. Sasa nikaambia kondakta wetu hapana, nataka kutoka hapa kiasi. Akaniambia hapa na wewe ngoja tutafute eneo mahali kuna town. Sasa venye aliniambia hiyo. Ndio. Nikaambia dereva, wewe dereva simamisha gari. Dereva akakataa. Ndio. Sasa nikaona hata dereva ni adui yangu sasa tena mkubwa. Sasa ukasema huyo ndio anastahili kuchapo. Sasa mimi nikaruka kwa gari lakini nikasikia kitu inaniambia. Wewe pita huko, unaweza uruke kwa hii bage uende pande hiyo nyingine. Ukaruka. Wakati hiyo nikienda tu kuhesabu venye nitaruka. Ndugu yangu anaitwa Joshua ndiye alinipata huko kwa kichaka. Nikaamua sasa kutoroka kabisa. Kwenda kwa mkutano. Nikaenda kama tu sasa inazidi mawazo yangu ilikuwa inazidi kuharibika. Wapendo wa Mwenje, Bwana asifiwe. Naitwa Mama Sami. Ndio. Mama Sami, wewe unatoka wapi? Mimi ni wa hapa. Yes. Mimi ni bibi ya ndugu ya Peter Ndirango. Ndirango wa mala unasikia amekuja kwako usiku. Miti usiku umelala. Unashindwa nini inaendelea saa 2 na nusu kielekea ama saa 3. Mimi wakati nilikuwa nimelala nikasikia nikashindwa ai ni nini inaendelea nikasikia ameangusha miti. Hata mimi nilikuwa namuogopa nikiingia huku kwa mafefe unashindwa gai unasikia unashindwa ama ni yeye amekuja na panga. Sasa akichukua panga kila kitu anapita nayo maisha anafieka anafieka. Ai unashindwa ai ni nini inaendelea. Kuku hazina amani, umbwa hazina amani. Yaani na wewe una amani. Kimuona, kila kitu kimuona pru. Sasa niambie mama. Niambie basi ni nini Mungu akatenda jameni? Ametenda mambo makuu sana. Kwa majina naitwa Robert Jaga Deri. Deri. Mimi ndiye mkubwa kwa hii familia. Tukijaribu yeye tukapeleka yeye hospitali, amedungwa sindano 6. Hii madawa nilikuwa hata ilikuwa ni kasiburi. Lakini nimeona Mungu kwa maana wakati alienda Eldoret
kitu ya kwanza akaniambia mimi nimeponywa na nimepitia magumu. Kwa maana kuna wasimu ilikuwa imemshika, kuna babu alikuwa anaona na yote yameisha. Haleluya. Jina langu naitwa Hana Wambui Deli. Hana Wambui Deli. Tafadhali wewe ni nani kwa Ndirango? Mimi ni mama ya Peter Ndirango. Amen. Waweza kutuambia basi kwa ufupi Ndirango alikuwa na shida gani? Alikuwa anabomoa nyumba yake. Na tena nasema nyumba yake iko na mashetani. Anasema najenga huko nyumba juu. Hata huko juu hakuna mashetani. Lakini nyumba yake nasema iko na mashetani. Sasa mimi naona tangu alienda huko mkutano ya Rodoret. Nikapigiwa na pasta simu. Akaniambia sasa amekojeka saidi. Anafugwa na mikada. Na sasa akarara hiyo juma juma mosi. Wakati mnabii aliingia wakanipigia simu wakaniambia ati mtoto yangu sasa ameponywa. Amen, haleluya. Akakupigia simu nikachukia furaha sana. Bwana ametenda. Amen, amen, amen. Today we are in Arua Destiny Academy. Behind me are the classrooms and we are here and privileged to be interviewing the driver of Peter Ndirango. You can see from my background there is Arua Destiny Academy, the bus that Peter Ndirango used. The gentleman here on my right, Mzee Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jina lako ni nani tafadhali? Ezekiel Ndugu Kanyara. Umekuwa dereva kwa muda wa miaka ngapi? Niko na miaka 25 years. Ukiwa dereva wa hii shule ama dereva wa shule zingine? Dereva wa shule hii. Arua Destiny Academy. Yeah. Kwa hivyo unaweza kumbuka nini kilichofanyika mnamo ama mwezi ulio wa August, mwezi wa nani? Nakumbuka yote. Vile tulitoka hapa tukaenda, nikatoka hapa nikaenda Mweje Altar. Ndio. Ndio. Nikabeba watu niwapeleke Eldoret. Ndio. Tukapata, tukaanza safari yetu ya kwenda Eldoret. Ndio. Kufika pale karibu na Tiburua stage. Kulikuwa mteremko. Ndio. Sasa nikasikia, nilisikia watu wakipiga duru kwa basi. Kwa basi yangu. Waliniambia iko na jamaa anataka kuruka. We. Jamaa yule aliruka. Akaenda bio. Peter Ndirango akaruka. Akaruka. Akaenda bio mstudi. Mm. Sisi tukatoka sisi wote akina brothers na kina dada. Tukavuta ile jamaa yetu. Tukauza ambotea na muda gani. Tukaa tukamshika tukamvuka na vakamba. Tukafunga na kamba. Sasa mlimfunga watu ngapi ama mlimfunga vipi na mlikuwa watu wangapi sasa hiyo mkimfunga? Tulikuwa na wanaume wote. Lakini mama alikuja kusaidia. Kwa hivyo alikuwa mwenye nguvu sana. Alikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa na zida sana kuvuka yeye. Alikuwa hata kuuma. Alikuwa anaweka kama ubo. Alikuwa anafanya hap hivyo. Tulivuka huko juu. Oh hivi sasa. Juu na mguu. Na miguu. Na miguu tuvuka hapo. Na mikara ikakujia hapo katikati kabuka. Kabuingiza ndani ya nyumba kabisa. Hii gari. Hii gari. Ndio hii yenyewe. KBR 422K. Tukafika mpaka Eldoret. Ndio. Sasa wakati tulikitoka kwake ndio alituba miguu akavuja ikio yote ya nyumba. Wa. Baada ya mkutano ndio tukakuja naye mzuri. Niliua samaki. Nikamwambia ndugu yangu kuja tukule. Tukakula tukakaa meza moja kwa hoteli. Tukakula samaki. Ndio. Tukamaliza na ugali. Ndio. Nikaona Mungu ni mzuri kwa sababu kizo yake imekuja poa. Mimi nasema Mungu ni mwema. Ndio. Na Mungu wako. Ndio. Na Mungu hata anapoona anapona kila mtu ugonjwa yake. Ndio. Kwa sababu yule jamaa sikuwa nafikiria atadhuri mlomo. Nilikuwa nafikiria atakuwa wazimu kabisa. Kama vile wazimu wanaendanga tu miaka baada ya miaka. Miaka na miaka na miaka. Sasa wakati tulikutana naye akienda Nakuru hapa wa stage. Ndio. Nilifurahi sana. Ndio. Tulisikana tukasalimiana. Ndio. Tukasikana na budai. Kamwambia tukapiana na mrai kamwambia Ndirango Mungu ni mwema. Ibi inaenda mikutano mingine. Ndio. Si ndio? Ndio. Naendaga. Ndio. Lakini nilienda. Hiyo ndio niliona iko na tofauti na ile nyingine. Kwa nini? Kivipi? Kwa sababu kwa sababu ya Ndirango, Peter Ndirango. Kuonyesha yani hiyo ndio mkutano ambao uliona mtu kwenye basi kabla aponywe na ukamuona baada ya kuponywa. Ndio nasema hiyo ndio niliona maajabu. Ndio. Hata mimi niliona maajabu kwangu. Kwa sababu hiyo mtu vile alikuwa anakaa. Si uko na fikiria
atapona. Kwa majina wewe ni nani? Pastor Joseph Kanya. Mimi ndiye tulisafiri na yeye kwenda mkutano wa Bwana kule Eldoret. Kwa sababu alikuwa mwenye fujo na msubufu sana siku hiyo, siku ya Jumamosi asubuhi. Ilibidi sasa pia tukazidi kumfunga kwa nguvu sana mikono na miguu na pia mdomo, akijibirigisha, akitaka kuuma watu. So Peter Ndirango. Yes. Hebu nielezee wakati wa uponyaji wako huko Eldoret. Hey. Nini ilifanyika? Mimi nilipoponywa na Bwana, hasa chini kilinichagaza nikienda kuingia kwa madhabahu ya Bwana. Ndio. Ni kutazama nabii wa Mungu, si kumuona tena. Niliona tu rainbows zimemzingira. Rainbow. Kwa sababu kulikuwa na mahali nyingi sana. Ilikuwa na mzingira hivyo. Sasa nikaona ni kwa sababu nilikuwa nimesoma mahali kwa Biblia, nilikuwa nasema Mungu amezungukiwa na utukufu na hizo rainbows. Sasa mimi nikaogopa kwenda hapo kwa sababu niliona kama mimi ni mwenye dhambi sana. Sifai kwenda hapo. Ukasikia ndani ya moyo wako wewe ni mwenye dhambi kabisa. Nilikuwa natetemeka kabisa, lakini venye sasa tulianza kugena yeye, nikasikia fahamu zinaenda zikirudia kabisa. Sasa venye nabii wa Mungu alimaliza, ndio mimi nikapata amani mingi sana kwa moyo, na napendaga kwenda hata huko center nikiona vijana wawili watatu. Naambia venye Bwana alinitendea. Unawaambia? Kwa hivyo huja nyamaza, unaenda unawaambia nilikuwa kichaa, lakini sasa Bwana ameniponya. Kwa sababu nilisikia amani mzuri sana. Na hii venye unaweza ukakunywa maji wakati jua limewaka kama hiyo sasa. Na ulinielezea kwamba pia ulikuwa na una mapua ilikuwa inatoka damu kitambo. Nilikuwa na nose bleeding. Na nini ilifanyika basi kwa madhabahu ya Bwana? Baada ya hiyo siku ya Saturday. Tukiwa tu tuna sikuwa nimekaribia madhabahu sana, lakini nabii alikuwa anashukua testimonies. Sasa venye alikuwa anashukua, baada ya dakika kidogo nikasikia hiyo ni mtu amenichuna pua hivi kabisa. Na ulimuona mtu mwenyewe? Hapana, lakini hisi mtu amepitia hapo vizuri, nikajikasikia huyo ni mtu. Hizi zilikuwa zile silaha ambazo nilikuwa ninatumia. Sasa hii ndio nilikuwa ninaweka hapa kwa nini? Hii nilikuwa ninaenda naye usiku kwa shaba. Na hii tukikosana na mtu, nilikuwa naenda naificha mahali hapo kwa majani usiku. Sasa tu sasa tukikutana na wewe, hiyo kwa sababu wewe ulinikosea. Sasa mimi nilikuwa sasa nina kugoja na hii. Unangoja ukatekate? Niko na hiyo shida. Lakini sasa hata kuziangalia ninatetemeka. Niona hii ni vitu ambavyo ni strange. Asante sana. I'm Dr. Silas Wahudu, a Senior Assistant Director of Medical Services. I have been in medical practice for the last 32 years, 28 of these in mental health units at both the Mathare Mental Referral Hospital and at the Kakamega County General Hospital. Currently, I'm in charge of the mental health unit in Kakamega. Thank you so much. Before you is Peter Ndirango, and these are some of the documents we could get. And you being a medical practitioner with a vast experience, kindly let us know what his condition was and is it treatable. Just give us a history of what this young man was going through. Habari yako Peter Ndirango. Njema sana. Ndio. He took a turn for the worse. He went to put up his sleeping place atop a tree. Auditory hallucinations. He was hearing voices, sometimes directing him,
Baada ya mkutano wa Bwana Herodoret. Aha. Mimi sasa hata ilikuwa sasa ninalala kabisa. Aha. Hata siku moja Jumapili nikachelewa kwa kanisa kwa sababu sikuwahi kuwa na usingizi. Kwa sababu ya usingizi. Okay. Kwa hivyo kwa sasa unalala kwa nyumba yako kwa utulivu. 2 months after the healing meeting in Eldoret at the end of August, Ndirangu has not been on medication. Ndirangu now sleeps soundly. Ndirangu eats adequately. Ndirangu can manage his chores at home. He's taking care of his own personal hygiene. This is not the Ndirangu the parents knew. This is a new Ndirangu. A new Ndirangu that can take care of himself, can be relied upon to manage the home. I would say this is the normal Ndirangu. Now, without medication, with the history that we've had, it would be impossible for the condition to resolve of its own, because we don't know that kind of situation to happen. Medically, I do not think there's an explanation to this change in condition. Ndirangu, he is healed. I see no sign of mental illness in Ndirangu. Ndirangu, nakubaliana na wewe, umeponywa. Thank you so much, Daktari, for your time. Amen. Amen. The miracles are about to break out here. Miujiza karibu inaripuka hapa hivi. The Lord told me. Bwana aliniambia that when I walk in, ya kwamba nitakapotembea kuingia ndani, He's going to walk in with me. Anaenda kutembea kuingia pamoja nami. There is power here. Baada ya dakika kidogo nikasikia hiyo ni mtu amenichuna pua hivi kabisa. Na ulimuona mtu mwenyewe? Hapana, lakini hizi mtu amepitia hapa vizuri nikajikasikia hiyo ni mtu. Sasa tena nilichagaza nikienda kuingia kwa madhabahu ya Bwana. Ndio. Ni kutazama nabii wa Mungu si kumuona tena. Niliona tu rainbow zimemzingira. Rainbow. Kwa sababu kulikuwa na mahali nyingi sana. Ilikuwa na zimemzingira hivi. Kwa sababu nilikuwa nimesoma mahali kwa Biblia, nilikuwa nasema Mungu amezungukiwa na utukufu na hizo rainbows. Sasa mimi nikaogopa kwenda hapo kwa sababu niliona kama mimi ni mwenye dhambi sana. Ni Mungu wa ajabu, waacha Mungu aitwe tu Mungu. Nilisikia tu kitu kama kofi, wakati nipenduka na nikapata uponyaji. Ilikupiga upande gani? Kwa hii shavu. Ilipiga namna gani? Nisikia tu. Nikapenduka hivi. Kurudisha macho hivi, nikakuona una mavazi nyeupe. Wakati mnabii aliingia, wakanipigia simu, wakaniambia ati mtoto yangu sasa ameponywa. Bwana ameteta. Amen, amen, amen.